Jezu ndani moja kwa moja, ile nafasi kwa Ndanda. Wanapata goli Uganda. Wanapata goli Uganda. Mepigwa krosi moja tu, ile moja kwa moja anakuja na malizia. Na kwa mpira ule kimiana kumwacha goalkeeper Big Saint Lizarazu Otieno. Akipishana na mpira, yeye anatoka, mpira unaingia. Goli moja kwa Uganda. Haya ndio aina ya magoli ambayo yanapatikana pindi ambapo zinakutana timu ambazo zina uwezo wa kufanana na zina mbinu za kufanana pia. Angalia namna ambavyo cross ilivyopigwa maridadi kabisa ile, na hakuwa na cha kufanya Najib Yiga zaidi ya kutumia mguu wake wa kushoto kuweza kukwamisha mpira ule katika kimia na kufanya mlinda mlango Big Saint Lizarazu Otieno kuto. Matthew Mwenda. Richard Donald amefunika penalti, anapata Kenya. Kevin Mali anapangua golikipa. Kapangua golikipa Oyo Dalton. Anaonesha umahiri. Bila sema kisichorizi kinacho ndio kinakuwa hivi. Apiliki Kevin Mali ameshindwa kuifungia Kenya bao la kusawazisha, lakini pia kufunga bao lake la tatu katika michezo mitatu mtawalia. KP Mbali, namna ambavyo alikwenda mlinda mlango Oyo, alikwenda upande sahihi ambao KP Mbali alipiga, na ni upande wake. Na Arnold Onyango pia alipewa, kwa hiyo ukuta wote ule. Cheza uzuri golikipa. Bado nafasi kwa Kenya. Ezekiel Nyakundi anaisawazishia Kenya. Wana watu pia na wao. Hata na wao pia wana watu. Moja moja sasa. Na Nyakundi in particular kuweza kupata bao la kusawazisha. Mpira ambao ulipigwa linda mlango, akajaribu kucheza, beki akaokoa, akashindwa kuokoa moja kwa moja, na ikatoka nafasi kwa Ezekiel Nyakundi kuweza kuweka mpira katika kimia maridadi kabisa ile. Aligeuka na kufanya walinzi wote kubaki kushika kichwa na kushangani kitu gani ambacho kimetokea. Uzembe unaweza kukaa kwa safu ya ulinzi ikiwemo mlinda mlango na mwamuzi. Naam, anaonekana nahodha, na kama kadi ya njano inatoka kweli itakuwa ni kadi nyekundu kwa nahodha wa timu ya Kenya Arnold Onyango ambaye tayari ana kadi ya manjano. Yes, Ibrahim Juma mtoa pasi ya goli la kwanza. La kwanza alitoa assist. Sasa ikaambiwa hebu jaribu na wewe. Juma anaiandika Uganda goli la pili. Uganda anarudi mchezoni kwa mara nyingine. Ile furaha ambayo walikuwa nayo Ethiopia pengine baada ya goli la kusawazisha la Kenya inaika kundi hili B. Alipiga upande ambao mlinda mlango hakuwa na lolote la kufanya. Yeye alikwenda rasta zoni, mpira ukenda kwa Minchi. Haya, ndio kana undani ile. Watie tani, amegeuka vizuri sana mchezaji ule kwa Uganda. Amerushiwa akageuka bila kuangalia golikipa yuko wapi, goli liko wapi. Kanyosha moja kwa moja. Hii sasa unaweza ukasema mabakisha watu wachache tu kuzifikia alama tatu katika mchezo huu dhidi ya Kenya, na Wakenya wakiwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini bila shaka wanavuna kile ambacho wamekipanda. Nidhamu waliokuwa nayo Uganda katika muda wote wa mchezo umefanya mwisho wa siku kuwa na faida hii ambayo wanaipata hivi sasa. Turning nzuri sana. Turning nzuri sana inafanywa na mlinda mlango, anakosa cha kufanya. Ameingia punde. Aliingia msisi. Soka burudani inaendelea.